Tuambie jina lako na tuambie una maoni gani kwa vile serikali imepandisha mafuta. Mimi naitwa Wilmot, Wilmot Mlamba. Mimi ushulika sana na hii sekta ya bodaboda. Na serikali kupandisha mafuta inatoffect sisi kama waendeshaji wa bodaboda kwa sababu inabidi mali tulikuwa tunaenda na fare tuseme kama ya 50 ama ya 100 inabidi kidogo tunaimiza customer, yani nalazimisha customer nimpe bei yangu yenye kwake kidogo anaona inakuwa ngumu na ni juu ya hali zimepanda za mafuta inabidi hiyo fare pia tunapandisha maybe 50 70 100 kidogo 150 but wengi wana prefer tu bado watapiga route 11 wakiangalia hii maneno. So kulingana vile unasema sasa hii watu wengi hawatumii bodaboda wana prefer kutembea kwa sababu ya mafuta yamepanda. Watu wengi wana prefer sasa hii kutembea wanasema wakiangalia angalia kwa sababu hali za uchumi pia zimekuwa chini kulinganishwa na hapo mbeleni. Na labda wito wako kwa serikali wakati huu ambao unasema ni mgumu ni upi? Ningependa kuomba serikali wakuje na watafute mbinu mwafaka ya kuweza kudhibiti bei za mafuta ili kuzuia kupanda kwa bei ya mafuta ili tukue na bei dhabiti yenye tunaweza kuwa inaweza turahisishia pia sisi wafanye watu wa bodaboda ama watu wa magari inaweza tusaidia pia sisi kuwa na bei kamili yani bei sio kuwa na mfumuko kila kukicha. Mfumuko kumaanisha nini? Mfumuko wa bei ni bei kupanda panda. Asante.